Asante. Asante Mheshimiwa Wenbaya. Nafasi hii tamuendea Mheshimiwa wa Kitui Kusini, Mheshimiwa Recho Nyamai. Asante sana Mheshimiwa Speaker kwa kunipatia nafasi hii. Pia mimi niweze kuzungumzia. Endelea Mheshimiwa Nyamai. Pia mimi niweze kuzungumzia jambo hili, hoja hii ambayo imeletwa na Mheshimiwa Mohamed Ali, ambaye ameeleza vizuri madhara ya mambo ya ndoa za jinsia moja na jambo hili ambalo linazungumziwa kila mahali. Mheshimiwa Speaker, nataka kuanza kwa kusema ya kwamba mimi na unga mkono hoja hii, na ninataka kusema ya kwamba ni jambo ambalo linasikitisha sana ya kwamba leo katika televisheni zetu, katika mitandao, katika shule, katika kanisa, katika ofisi za serikali, katika vijiji na katika miji, jambo ambalo linazungumziwa sasa ni maneno ya ushoga na usagaji. Mheshimiwa Speaker, nataka kusema hata mimi mdomo wangu uko na shida kusema shoga, hiyo ni kama nimesikia mara mingi, lakini hii ya usagaji hata inanisikitisha sana katika akili. Ninajaribu kulilinganisha na lugha yangu ambako nimetoka, lugha ya Kikamba na usagaji, na watu ni wasagaji. Mheshimiwa Speaker, hili linanitatiza mimi. Na nataka kusema ya kwamba tunaunga mkono ya kwamba jambo hili linafaa kuchukuliwa kwa makini sana. Na sisi tunaona Mheshimiwa Speaker, kama viongozi, mimi kama mbunge wa Kitui South, naona ni kama wazungu wameamua kutumaliza sisi. Kwa sababu tunapotembea huko kwao, tunaona watu, tunaona katika idadi yao, watu wale wengi ni wazee sana. Na watu wale ambao ni warika ndogo wa kutoka miaka kama watu kutoka mwaka moja hadi miaka 45 ambao ni wafanyikazi ni wachache sana. Sisi tunaona ni kama wanatuonea wivu. Ni kama wanataka pia sisi katika nchi za Kiafrika na Kiarabu pia sisi tuwe hatuna watoto ambao watatuzalia wajukuu. Mheshimiwa Speaker, najua ya kwamba pia wewe siku moja utataka kuwa na wajukuu. Hata mimi siku moja nitataka kuwa na wajukuu, nione vile wanavyokaa na vile mtu anasikia akiwa na wajukuu. Na kwa sababu watoto wetu wakiamka kila asubuhi na kila jioni, maneno wanayoambiwa ni maneno ya ndoa za jinsia moja, vile ambavyo ziko nzuri, vile ambavyo kuna pesa, vile ambavyo kwa wazungu kuna pesa, ni jambo la kusikitisha. Mheshimiwa Speaker, leo niliangalia video ambayo ni ya kusikitisha sana. Ya kwamba kuna mwanamume ambaye anaelezea kwamba yeye alikuwa na watoto watatu. Na baadaye kupitia uarifa wa daktari katika huko uzunguni, amegeuzwa na amekuwa mwanaume. Na anasema ya kwamba wakati alipoanza kufanya jambo hili, hakuna mtu alimwambia ya kwamba kuna madhara mabaya sana ya kuwa kugeuka kukuwa mwanamume. Na anasema ya kwamba alipitia upewaji wa zile zinaitwa antibiotic raundi 17. Na amefanya operation 7. Lakini wakati alipokuwa anaanza, hakuna mtu alimwambia ya kwamba jambo hili ni jambo ngumu. Na saa hii ana regret. Anajuta ni kwa nini alianza jambo hili. Mheshimiwa Speaker, wakati wanatuambia maneno ya ushoga na usagaji, hakuna mtu anatuambia ya kwamba ukiingia hapo miaka 10 chini ya kufanya jambo hilo, utakuwa unajiuliza kwa nini ulianza kufanya jambo hili. Kwa hivyo Mheshimiwa Speaker, mimi ninasikitika sana ya kwamba koti yetu ya upeo ambayo inafaa kukatiza mambo na kuyanyamazisha kabisa ilipeana jambo hili, na umetuambia tunapozungumza tukue na adhari, tusije tukazungumzia mkono mwingine ambao ni wa kiserikali ambao unafanya kazi yake. Lakini nasema ya kwamba hili ni jambo ambalo linafaa liangaliwe, na ninashukuru sana Mheshimiwa Kaluma amerudisha katika koti hiyo ndio jambo hili liweze kuangaliwa. Mheshimiwa Speaker, jambo hili halifanyiki katika miji mikubwa peke yake. Hata kule mashinani ambalo jambo hili alikuwa linazungumziwa, limeanza kuzungumziwa.
Sana sana watu wakisikia ya kwamba kanisa za uzunguni na Umarekani wameanza kualilisha, wanaanza kufikiria kwani jambo hili linaweza kuwa namna gani ambavyo pia dini inaizungumzia. Kwa hivyo Mheshimiwa Speaker, mimi nataka kufikiria kama Mkristo ya kwamba Mungu vile aliona Sodoma na Gomora inamsumbua, aliharibu. Na aliharibu mapema sana katika kitabu cha Ufunuo. Hata hakungojea kuje kuharibu huku mwisho wa Biblia, alianza mapema. Kwa hivyo ni sisi viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kiserikali, pia sisi katika bunge tujue ya kwamba hili ni jambo ambalo limekuja kuharibu nchi yetu, na tuliangalie kwa makini na tulikatae. Mheshimiwa Speaker, mimi nimejitolea kuokota vitabu. Na kwa sasa nimepata vitabu vitatu ambavyo ni za hadithi, kihadithi tu, ambayo inafaa kusomwa na watoto wadogo. Na Mheshimiwa Speaker, nina imani ya kwamba kuna vitabu vingi katika nchi yetu ya Kenya ambavyo vinaendeleza mambo ya ndoa ya jinsia moja ama vijana kugeuzwa wakue wasichana. Mheshimiwa Speaker, hata siku hizi tumeanza kusikia vijana wakisema wanajisikia kama wao ni wasichana. Lakini Mheshimiwa Speaker, jambo la ya kushangaza ni kwamba ukiuliza huyu kijana, wewe ni mahali gani ambaye unasikia ni kama wewe ni msichana? Ukimuuliza hivi, hata yeye anachanganyikiwa. Hiyo inamaanisha hakuna mahali ambapo anasikia katika mwili yake ikimwambia yeye ni msichana. Lakini ni kwa sababu jambo limezungumziwa sana na limeingizwa katika kila mahali, na imekuwa ni kama lifestyle ama njia ya kuishi. Kwa hivyo Mheshimiwa Speaker, mimi nataka kuunga jambo hili mkono, na niseme ya kwamba wabunge tusimame imara na tuwe wa kuhesabiwa. Na tukatae maneno ya kuletewa mambo ya wanawake kuwa wanawake kwa sababu katika katiba yetu yamekatazwa. Na tukatae maneno ya jambo hili kuingizwa katika shule zetu za msingi na shule za sekondari kwa njia ambayo imefichika sana, ikiitwa kusomesha watoto maneno ya health promotion. Mheshimiwa, kwa nikiwa nimefunga health promotion, kwa kweli sio health promotion. Mheshimiwa Speaker, inamaanisha ni kuzungumzia maneno ya usagaji na ushoga, ikiwa imefichwa katika kufundisha watoto maneno ya elimu ya afya. Kwa hivyo Mheshimiwa Speaker, mimi naunga mkono jambo hili kama mbunge wa Kitui South, na niambie wananchi wetu wajichagulie wao wenyewe, ndio sisi tuweze kukataa kuharibiwa familia zetu, sisi tusiwe kama hao, kwa sababu hao wameshaharibu nchi zao. Hawana watoto, hawana awangojee vizazi vijavyo vizuri, sisi tunangojea. Na tusikubali kuwekwa katika mjadala huu wa mashoga na masagaji. Asante Mheshimiwa Speaker.